Kwa majina naitwa Daktari Waswa, niko hapa Kitengela, ndio ofisi yangu, ndio mahali penye iko saa hii. Kwa hivyo mahali popote msikilizaji ama mpendwa ambao mwenye ananiona wakati huu, sitaki upate kuona ya kwamba napotezwa. Nambari yangu ya simu ni 0724753441. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Na zingine zika hapo nafikiri mtaona ambao wenye mnakuwa mnaniona kwenye mtandao. Kwa hivyo niko hapa kuwasaidia. Na niko na ofisi nyingi, si hati hii peke yake Kitengela, na nimefanya mambo mengi sana ambao ni za muujiza tu. Hata mtu ambao mwenye uko na shida, mwenye uko huko na nisikiliza ama unaniona, ningependa upate kuona jinsi, upate kupitia kwa hiyo nambari yangu ya simu ndio upate kujua jinsi unaweza pata kusaidika. Mara nyingi hizi kazi zingine ambazo zenye nafanya zionekani kwenye mitandao, mara nyingi hizi kazi ambazo zenye nafanya kwenye mitandao zionekani, na zingine zinaonekana vile mnaona hizi ambazo zinapitiwa. Hata ukiingia YouTube mimi utanipata tu, mimi Daktari Waswa Nyuki. Wewe ukiingia tu utanipata tu, kunipata direct kuliko tena kukua na wale ambao wenye wakora wenye, kwa sababu nipata complain nyingi kupitia kwa wale watu wengine ambao wenye wanapitisha namba zao kwenye nini, kwenye mitandao, lakini ni namba za uongo. Na kwa hivyo nambari yangu ya simu naweza pata kuona jizo, naweza pata kuilegea niwaelezee wasikilizaji ama wenye watazamaji wenye mnaniona saa hii. Nambari ya simu ni 0724753441. Hiyo ndio nambari yangu ya simu, sitaki upate kupotezwa. Muda nyingi nilikuwa nimepata complain nyingi kuhusu hiyo mambo ya namba, unakuta wakora wameprint namba zao wameziekeza. Kwa hivyo sitaki upate kupotezwa. Hiyo ndio jambo ambalo nilitaka nipate kuwajulisha, msipate kuona kwamba mnapotezwa. Kwa hivyo saa hii ambayo nilikuwa napitisha kwenye mitandao, kuna namba zilizokuwa labda zinaweza potezwa. Kuna mama mwenye alipoteza haki yake akakuja akanitembelea, niliweza kumsaidia. Nafikiri kila mtu ambaye mwenye alijionea, hata niko na huyo mama hapa, naweza pata kumpea pia meki pia pata kujieleza, sababu wakati ambaye alinitembelea alinielezea kuna shida yake. Alikuwa anatembea na safari kutoka side za Western, vile alikuwa na safari kutoka Western, akapatana na watu kwenye gari ambaye walipanda wakakuja wakashuka Kitengela kama anakuja kuanza maisha yake huku. Wakati wa kushuka gari akapatana na incident ambaye alipoteza bag ambaye ilikuwa na pesa ndani. Kwa hivyo nataka kuambia watu ambaye nafikiri walimuona wakati, kwa sababu advice ambayo nilitangulia kumwambia wakati ambaye alinipigia simu, kwa sababu alipewa simu tu na mtu. Wakati ambaye alinipigia simu nilimuuliza alipata alienda akaripoti hiyo nani hiyo incident ambayo ilimfanyikia aende kwa polisi, sababu nilikuwa distance kidogo, singeweza pata kuona kwamba tunapatana na yeye hiyo. Kwa hiyo muda nikampea tu update nani, nikamprogram yake, nikamwambia tutapatana tarehe 29, sababu alinipigia tarehe 27. Hiyo ndio sasa tarehe 29 nikamwambia nikifika side za Nairobi tapata kuona jinsi vile naweza pata kumpigia simu tupatane anielezee vizuri. Sasa nikakuja nikampigia, tukapatana na huyu mama akanielezea, nikapata kuona jinsi vile naweza pata kumsaidia. Kwa hivyo nikamwambia shughuli yangu mara nyingi, wewe sasa una hata makao, mara nyingi nafanya kazi yangu kama mtu, kama labda tuseme mtu ako kwake nafanya kazi naenda kwa huyo mtu, lakini wewe ulikuwa natembea tu kutembea, hata nasema una makao ndio umekuja kuanza maisha. Sasa kilibidi tu nimwambie ama ni advice, niko na option mbili ambazo zinaweza pata kukusaidia. Tunaweza pata kushughulika hiyo kazi, lakini tunaweza peleka kwenye polisi kama uliripoti uko na OB, ama niko na ofisi hapo Kitengela, tunaweza fanya hiyo shughuli ya kuja upande wa Kitengela kwa ofisi tumaliziane na hapo, kwa sababu nilikuwa bado namdai pesa ambayo ni tu kwa au kwa alikuwa amepeana pesa nusu ya kununua vifaa vya kazi. Kwa hivyo mambo yangu ndio hayo ambayo ninaweza pata kuelezea watu ambao wanatazama wakati huu. Ndio nilipata wakati huo, wakati ambao tulikuwa tunaongea kwa simu, nilikuwa nampea update kulingana vile shughuli yake naenda, kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa masimu. Wakati huo shughuli ambayo ilikuwa inafanyika, nilimwambia wakati fulani nataka usogee, sasa mambo yako iko tayari kuja kuwe karibu hapa na ofisi, sababu wakati hii naona hayo masaa ndio hizi sasa, sababu nilimpea siku 4. Wakati alimbanya alikuja nimwambia siku 7 kwa siku 4,
kabla siku saba kuisha, niliona kaa yote zikuisha siku saba, ilikuwa tu siku nne, siku tatu, siku nne mambo yake ilikuwa iko sawa. Nikampigia, akakuja asubuhi, akawa kama nikamwambia tegea mahali, mambo yako yote kiwa masaa zimefika, utaona tu mwenyewe, utafuata tu hiyo umati. Kwa hivyo tulishughulika, hiyo mambo kaja hadi kwa ofisi yangu. Yeye alidecide asiende kwa polisi, ekuje malizika hapa kwa sababu daktari bado ananidai. Kamwambia ni sawa tu, nitafanya jinsi vile unataka kwa sababu hakukuwa na makao. Alikuwa mtu mwenye alikuwa anatembea kukuja kuanza maisha. Inamaanisha alikuwa amepanga kwenda guest house alale huko ndio sasa kesho akaanze shughuli zake ambazo zenye siwezi jua. Kwa hivyo naona kama naweza kuwa nimemalizana na mambo ambayo yenye ilikuwa inafanyikiwa kwa sababu baada ya kazi napeana polisi sasa hao hizi ambao yenye wanapatikana polisi kaja wachukua ndio akapata kuchukua hatua yao. Kwa hivyo ni tulifikishana hapo shughuli yake sasa nikamshikisha mambo ya polisi. Hiyo ndio mambo yangu ambayo naweza pata kuelezea wenye wanatuona saa hii. Nambari ya simu mtu asipate kuipoteza 0724 75 34 41. Na namba zingine ziko hapo, wenye wananiona mpige kwa hizo namba, nitawasaidia ndio tuongee kwa sababu mambo nyingi tuwezi malizana nazo kwenye simu ukinipigia, ama tuwezi malizana nazo kwenye media. Mtanipigia tu simu kwa kupitia kwa hizo nambari za simu ndio kitapata kuwasaidia, sababu kuna mambo zenye tuwezi kuongelea sana kwa simu. Ukifika kwa ground ama ukinipigia wananielezea. Na si hata mara nyingi kila kitu kinapitishwa kwenye media, na kazi zangu hata mtaziona tu, sababu niko na kazi ambazo nimefanya side za Western huko Vihiga Mbale, kuna side zenye nimefanya side za Eldoret mtaziona. Kwa hivyo ni shida nyingi, hata zingine siwezi pata kuelezana ama zingine siwezi kuonyeshwa, mambo nyingi. Kwa hivyo ukipiga simu ndio tutapata kujua kama naweza kukusaidia ama sitaweza kukusaidia. Hiyo ndio jambo ambalo ninaweza pata kuelezea. Watazamaji, sasa tuko na Tumbili TV, tuko na Rickby TV, na kilichofanyika jana ni kwamba kulikuwa na wezi wawili wa kike ambao walivamiwa na nyuki, na tukiangalia pale kwenye mkono walikuwa mmoja wao alikuwa ameshika hela fulani. Hizi zilikuwa hela ngapi? Tuseme tuko na Daktari Waswa mwenyewe ambaye ndio fundi wa mambo ambayo yalifanyika jana kabisa. Unaona ile attract zaidi karibu Kitengela nzima. Yes. Na watu pia kutokea masehemu za Athi River. Yes. Na tukafuatilia tuka ile tukio nzima likawa limeishia hapa kwa hapa nyumbani kwako. Yes. Tuseme mambo yale yameingia kwenye mitandao mpaka South Africa una trend. Yes. Afrika Kusini story hii ina trend na watu wengi wanauliza mambo. Tuseme ilikuchukua muda gani kuwapata wale wezi wawili wa kike? Asante sana. Hiyo nashukuru kwa hayo swali ambayo umeniulizia. Nataka wale ambao wanatusikiliza ama wanatuona saa hii kuwaelezea cha kwamba hao watu hiyo, yani hii incident ilipata kukuja, nilipigiwa tu simu na mama ako hapa anaitwa Asha, lakini alinipigia kama niko na program mahali pingine, sababu si hata niko na ofisi moja, niko na ofisi mahali tofauti tofauti. Nafikiri wengi wananijua na nilikuwa napitia sana sana Facebook, kuna wengine kuna maofisi za mahali penye walikuwa, hata ukiingia YouTube utanipata tu, sababu ni kazi nyingi ambazo zenye nimefanya, hata watu nafikiri huko na zenye walikuwa naniona si hata hii ndiyo itakuwa ya kwanza. Kwa hivyo mama alinipigia simu akaniambia alipewa namba na mtu ajaribu hiyo namba, yani walimpea akamwambia jaribu hii namba kulingana vile alinielezea. Nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko hapa Kitengela, lakini mimi hata ni mgeni hapa Kitengela, nilikuwa natoka safari. Wakati wa kutoka safari nikafanya nini, nilipanda basi ya kwenda Kitengela, lakini wakati wa kushuka gari nilipatana na shida. Nilipoteza baga yangu, lakini hiyo baga ndiyo ilikuwa na pesa zangu zenye nilikuwa nimekuja nazo kupanga maisha. Nikamwambia ori report. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho nilitangulia kumuuliza, ori report. Ori report hiyo kesi. Endo report hiyo kesi.